ni ile operesheni mama anafanyaga akijifungua watoto. CX. Which is? Sijui hiyo maana ya CS. CX. Ni ina fulani ya gari hizi kubwa. Unaona? Unaona kitu kama Amazon, Fiat, FX, unaona? Hizo gari. CX ni dawa za malaria and sickle. CX. Sijui. Sijaisikia. CX yenye mimi najua ni denje. Na ni techno hivi hivi. CX ni lori ya mchanga. Inabebanga mchanga iko na milango tatu. Hebu pause kidogo. Kidogo. Tapose kidogo. Hiyo sasa. Hiyo ni kaa venye tuseme super ama polisi yote wanaamua watenge siku wabonge na makastomeri wao na cheki. Yani waelewe tuseme komo vitu yenye wanauza pale goods hivyo vitu kaa hizo ya. Customer service week ni ile wiki customers wanatembelewa. Kama wako na maswali wanauliza alafu wanajibiwa ama wanasaidiwa kwa njia yoyote. Customer service is for everyone. Customer service ni ya kila mtu, either mwanaume ama mwanamke. Mostly mimi naona inajengwa mavifaa. Yaani mamdenge madem. Yeah. What? Yaani mamdenge madem. Yeah. Juu najua wanajondo raisi kuconvince wase. Na mosi najua mandume wakiona ni mavifaa. Obviously watakaa mpale, unacheki? Watakaa mapo hivyo. Juu ya kwa idha kifaa sana sana. Kwa hivyo anazanunua hiyo kitu juu hiyo dim. Unacheki? Kuna mekaniki fulani hapo nditi dobi hapo sana anaitwa Shiru. Unaona? Anaitwa Shiru. Huyu mama alifanya service mara 4. Juu nilikuwa natuma na boss wangu akiwa na Amazon. KBT 614. Huyo ashinifanyia vizuri sana. Chenye nitia kama ni filter ama chenye nitia kama ni oil, ananiambia oil X, ananiambia nitakuonyesha. Sana sana wanawake ndo wanafaa hiyo kazi, ndo wanakuanga hiyo kazi. Unajua msichana ni haraka sana ku convince watu. Sasa mwanaume ni ngumu sana juu anakasirika, temperature yake ya kukasirika iko juu sana. Thank you.